mitina zishita wanda. Ni ubule ya bandara chia hangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Osuma leinu, heri na baraka na utukufu na ujamalifu. Arumale jijilamboni, haswa amale rambwela, dana tinasimu. Inna waha amala ikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhaladina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Rama!
Thank you.